Ah, sasa umefika wapi? Mofam. Panda tu kidogo, panda tu kama kuja tu kama umepanda. Utapita koti ya kwanza inaitwa Riziki, ingine upite Riziki, upite ufike kuna ingine inaitwa nini Twiga Court. Turn to your right, then ingia ndani. Uingie tu kuje tu mbele kidogo, tu mbele kidogo tu, utapata nyumba za bedsitter. Sasa wewe ukuja tu kidogo. Nini kuja tu kama umetembea kidogo tu. Alafu ukifika hapa ukifika tu mbele ukishaingia tu tunaelewa ukishaingia ndani tu kwa Twiga Court utapata nyumba za bedsitter. Alafu utaingia ndani ukishaingia ndani utanipata kwa mlango. Okay, sawa. Nasikia mbaya njaa inaniuma, si unifanyie kafeva. Naona hapo unga safi wa ngano, naona hapo kila kitu. Si unifanyie kafeva hata unishitua hata kama nikachai. Nikuulize, wacha kwanza nikuulize. Umetoka all the way from Kakamega. Huwezi beba hata unga. Na nini kwanza? Kwanza kwanza watu wa Western na kula ugali. Huwezi beba hata unga. Kwani? Hata kasukari. Ana. Hata sasa tena nani? Ilikuwa inafaa nikuje na unga. Kwani nikuje nikuulize kwani ukaenda kwa mtu unaenda na kaduka mkatembea kama mbisi. Kwani vile tulio. Hata first of all umekuta kama umevaa Crocs. Ngoja kwanza acha nikuulize swali. Vile tulikutania Facebook, tukaongea, tukaelewana. In fact hata picha nyingine ulinionyesha yenye iko Facebook sio yenye nakuona saa hii. I'm still wondering. Kwani nikuulize. Sasa ano acha tu nikuulize kitu moja ano. Vile tuliongea na wewe kwa Facebook, kweli nikajua ni wewe. Uliniambia mambo na unga? Unajua ana nikikwambia si wewe mwenye niliona Facebook unakimbia. Ngoja na mimi nikuulize. Kwani mbona mmenicheza? Ngoja. Ni kama mmenicheza na sister. Ngoja kwanza. Nikuulize. Ulikuwa umetoka Kakamega kuja kukula kwangu ama ulikuwa umekuja kuniona? Sasa okay. Sawa, nimekuja kukuona. First of all, ukitoka kwenye unatoka, ukikuja kwangu, unafaa ujue hii nyumba yangu hata sio unafaa ujue. Nafaa nikuambie hii nyumba yangu inakuanga na condition. One. Na usikize vizuri. One. Unafaa kuja na unga. Okay. Two. Oja. Relax. Two.
Tunafaa kuja na sabuni. Tawa nimekupea for free. Tena sabuni. Hey. Sabuni tena. Eh. Hey. Kwani? Mbona mnachukua hivyo Waluya? Kwani walisema Waluya tukikuja huko hivi Waluya kwani sisi ndio tunakuja kukula ndio unaweza pia hizo vitu. Ni wanaume kwanza mnakuanga na mchezo sana. Huwezi kuja kwa mwanamke. Kwanza acha nikwambie kitu. Mi huwezi kuja kwangu, make sure ati nikae niende niingie kwa jiko ati nikuandalia ati nifanye nini. Sasa mimi sasa hufai kukuja kwangu. Unafaa kuwa uliniita na huko okay. Nje tuende okay. Tumeet na huko okay. Nje lakini siko. Condition nyingine. Hey. Condition nyingine. Mimi sijui sasa. Yaani an nimekuja. Badala ya kunipikia kwanza nikule ndio ujue nimetembea na mambo. Sasa tuachane na hiyo story ya kupika. Mhm. Sema chenye ulikuwa unataka kusema. Okay, an mimi kweli yenyewe. Hata sasa kando na chakula, achana na chakula ikae kwa sababu nyinyi mliona ulia sisi ndio tunapenda kukula ukali. Si obvious. Sawa. Sasa achana na chakula ikae. Wenyewe. Kitu yenye ilifanya sasa nikaingia kwa kwako nikakwambia tuingie kwa nyumba tuongelee nini. Ni kuja. Unajua hii kushika mwili yenyewe peke yake ni pesa. Kwani nimekuwa. Oja. Ni pesa. Unajua hivyo? Hapo ujuangi. Unajua hivyo. Hey. Lakini sasa an kitu tuliongea nimekuja kukuona after nimekuona nimetoka kukamea nimejoma fare yote nimekuona. Unajua unanipea stress. Utanikasirisha uko kwangu. Kama unataka kunishika. An sasa kukushika tu peke yake tena. I say wekelea hapa. Ukishindwa out. Na nimekupea 1 minute. Nikirudi hapa nisikupate. Hey, an. Mama mwingine anafikirianga nyumba anafikirianga tu hata sijui anafikirianga nini. Anafikiria hii nyumba yangu ni nyumba ya kanjo. Atunaweza ingia anytime na utoke vile unataka. Hawana adabu.